serikali. Ukipatana na mtu hapo kwa TikTok, tap tap, kama kuna money gun mtumie, yangu ndio inakuanga ya ukweli. Point number one, nimeona mada number one, inauliza kama Raila atapita AU. My friend, nataka niambie watu wa Jakaranda. Najua enyewe, umejua Jakaranda mtu akiamuka tu pale, unakuja Jakaranda direct. Hakuna mwenye ana watch TV. TV ukiwatch, una watch hoteli. Na ni usi hoteli haitoshi. So nataka niwaambie ile kitu inafanyika. My friend sahi, William Samoei Ruto, anatarisha ile country yenye tunaenda kuselebrate kushinda kwa Raila. Leo Raila AU ashashinda. Mwenye anauliza swali kama hiyo ni slolana kama yeye. Raila ashashinda kwa sababu inafaa upige tu hesabu rahisi. She will know. Katiba inasema vizuri kwa zile countries. Oya wewe, nyamaza hapo. Zile countries zinaongozwa na wanajeshi hawafai kupiga kura. Zile za Arabs, countries za Arabs, kuna ine zinaongozwa na wanajeshi hawata vote. Kwa hivyo Raila shapita automatically. Kitu tu mimi naomba Trump ni kitu moja. Zile ndege zenye ulikuwa umeahidi William Samoei Ruto, uziongeze kwa wingi, tutoke nayo hapa kwa sababu celebration round tunaenda Ghana. Na hiyo ndege ukitupea, usitupee kama zile ndege ulipea Uhuru Kenyatta yenye iliangusha Ugula ya 1952. Utupee at least yenye bado mileage bado ni mpya mpya. Ndio ibebe wajaluo wengi na wakalenjin, tuende celebration. Shetani yenu wa Kikuyu. Kikuyu. Shetani yenu mwenye muliweka kwa kiti. Mukasema ati Raila ni Omogoroki. Raila ni Kehe. Tunawawashia hapa Kenya. Sai wanaanza kusema ati Guy Mwadhani, kumbe Raila anakuanga mzuri, arudi utolee Ruto. Tunasema hivi, toweni Gashagu waenda toe Ruto. Mtu wa kutoa Ruto tulishawapea ni Gashagu. Wachaneni na Mungu wetu. Sisi tunaenda Canaan. Sisi tunaenda Canaan. Kwa hivyo wewe kama wewe unataka kubaki, my friend, nataka niwaambie. Mimi mtu mwenye alikuwa anafanya, mtu mwenye alikuwa na bwana kiwa huo bwana. Sitaki go game na bwana kwa huo bwana. Sitaki swali. Sitaki swali. I am on the floor. Eh, kama ni information ndio unakuuliza kama. Yes. But swali si wewe unaamua. Yes. Information ndio unaamua. Maybe. Yeah. Yeah. Okay, swali. No, almost. Thank you, Mr. Speaker. I think member ni kama mgeni Kenya. Swali yangu kwake, kama tumeenda mara ngapi? Na tujafika. Ushauliza. Nataka niambie, Moshi. Kuna vitu lazima tu ujue kwa kusoma Biblia. My friend Canaan, ukisoma Biblia vizuri, Canaan iko Egypt. Raila yeye simama kura ya Egypt. Amekuwa simama Kenya. Raundi amesimama ya Afrika mzima. Raundi ni Raila anatupeleka Canaan. Raundi. Kwa hivyo kama wewe unataka kubaki na wa Kikuyu, my friend, tunakuwacha hapa Kenya. Sisi tunaenda Canaan. No. Point number two. Point number two. Yes. Mimi mtu mwenye alikuwa anafanya na vaa sufuria kwa kichwa, nikienda kwa street, ni Raila Amolo Odinga. Na kama Raila saa sema William Samoei Ruto viambo ni mzuri, mimi ni nani nipinge? Wewe. Mimi ni nani nipinge? Kwa hivyo mimi nataka kuambia wa Kenya na William Samoei Ruto, Raila sahi amesimama chairman ya AU. Kama kuna kitu leza uza Kenya, ndio Raila enda campaign. Uza! Uza! Uza kila kitu! Uza kila, uza mpaka State House, uza! Bora sisi tumeenda AU. Uza kila kitu. Kitu ya usiguze tu ni kitu moja. Kitu siguze tu ni kitu moja. Country bus usiguze. Lakini hizo zingine, uza. Nani anasema ati Raila amekosa pesa ya campaign? Ati 72 million.
77 million. My friend. Utauza. Uzeni shamba za zilobo majani chai Mount Kenya. Tupande hiyo pesa tuende nayo kana. Dakika zangu za mwisho tatu. Nataka kuongelea. Dakika zangu mbili zimebaki. Nani? Umejua ukiongea mimi nitakata. Nataka kuongelea Calvin Okoth Gaucho. Mtetezi ya wanyonge. Kuna msemo inasema mwanaume anakufa nje. Kuna manini wanyonge walipigwa jana Jibandi. Si mungepigana naye huko. Mulitoroka mkakuja sasa kumpiga hapa Jakaranda. Mali hayuko. Waoga nyinyi. Nataka niwaambie sio Gaucho aliiba tinga tinga. Kuna watu hapo wanapiga Gaucho. Na Gaucho aliwabeba hapo wakiwa chokora. Akaenda kuanulia nguo Kikomba. Nataka niwaambie mimi naongea kwa Gaucho. Kama imekushika usinipige. Mimi naongelea Gaucho. Nataka kusema hivi. Gaucho ni dyad wa Raila Amolo Odinga kama mimi. Na Raila akiniambia Ruto ni mzuri, mimi naenda kwa Ruto direct, sitapinga. Tafute unga wako. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Tafuta unga. Nataka kusema hivi. Bwana wewe pata. Ukaniuka. Haya. Nasema hivi. Gaucho ako right. Yes. Kuna watu wenye wakiingia TikTok. Inafaa kuwe kiweke bebe Kikombe ende tawa ombi. Mumetokeza watu kuomba kwa TikTok. Tap. My friend. Nuru walikuwa naongea hapa nilikuwa. Atoke TikTok Gaucho. Nilikuwa naongea hapa. Nuru pale. Walikuwa naongea nilikuwa nimenyamaza. Kauza kila kitu. Wewe. Nitaenda na tuwe. Ongea. Nataka kusema hivi. Mtu anasema ati Gaucho alisimama la dimao akashindwa. Eri Gaucho amewahi simama akashindwa. Wewe umewahi simama wapi? Kwa nyumba yetu. Kwa nyumba yangu. Wewe umewahi simama wapi? Kwa nyumba. Mimi nataka kuambia watu wa Jakaranda. Sisi tunapiga siasa huku kwa msitu hapa Jakaranda. Gaucho anapiga siasa town center CBD. Na mimi nashangaa na hii siasa ya Kenya. Mpaka Mkuri anapiga siasa ya Kenya. Mpaka Mganda, Mkongo anapiga siasa ya Kenya. Nataka niambie Calvin Okoth Gaucho. Wacha kubishana na watu wenye meshinda. Wapi ana bibi? Calvin Okoth Gaucho ni mtu ambaye analipia wabunge ndege kuenda Oma Bay. Amewahi lipia wabunge ndege ya kuenda Oma Bay. Nuru Okanga anapiga Gaucho na anatembea na suti na kitu kwa mguu.